Yeah, so kuna kitu moja like mimi sijuangi shida wa Kenya ni nini. Okay, kuna hii song imetokea. Mnasemanga Simple Boy. Simple Boy ni afadhali. Okay, hata kama ni to play Kenyan music 70%, mimi nasema hii ni stupidity, ujinga. Tunasikiza nini? Okay, si tuna discriminate tu msanii. But hapa hivi personally hakuna kitu nyeo msanii ameimba. Anaharibia wasi wa genge jina na genge to nilikuanga ni ngoma ingine vibe ingine fine. So hawa wasanii wa migo ahead ni group. Sijui anajiita Rongenje kitu kama hiyo. Huu msichana kwanza sijui walimtoa wapi. Sijui shida ni producer ama shida ni msichana. Sijui shida iko wapi. Like msichana ako totally off. Anaimba vitu hakuna. Alafu ni msichana mwenye ametoka Moshadha, ni kaka kienyeji fulani wametoka huko Moshadha kuja apige lines. Acha nisiongee, mseme nimeongea vibaya. Nataka cheki hii video, uniambie kai ni song inafaa kuwa ikichezwa. Huu ni msichana anafaa apate 3 views. Yake, mamake na babake. Hebu tuone hii video. Veve Kazoze Unibebe hata mbele ya Kerende Sitambui wewe Maunenge Mamiwa Maembe na Malenge Guest ex dim dim wa mafom Chain chain ifike adi kwa tom Acha tusikile sana. Hiyo ndio hiyo song umesikia, like mimi sijui una feel aje. Kama ngoma imekubamba, comment hapo hivyo chini imekubamba. Mimi personally naweza sema it's a no. Huu ni msemo mwenye ana discriminate ana, okay, ni kama ana dis culture ya usanii like okay, kiomuka ni sawa cause tunajua Kenya tunapendanga like ku dis mse, but in real life anaendelea ku make more views more money cause the more the views the more the money. Sasa the more tunabonga, the more hata vetu na react hii kitu, the more hadi anapata views zake. But endeni muone hiyo song, mniambika nyinyi na wabamba. Mimi ndio miko yangu ya leo, tupatane tena kesho, same place, same time. Bye.